Mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Tunaendelea na safari yetu ya kujifunza Python programming language. Na leo katika video hii tutakwenda kufungua editor yetu ya Visual Studio Code kwa mara ya kwanza na kuweza kutengeneza faili yetu ya Python ambayo ni faili ya kwanza tutakayoweza kutengeneza tutakayoiita Hello World. Kama unavyofahamu, tunapendelea sana tunapojifunza language mpya basi kutengeneza angalau simple program ya Hello World ambayo ita print neno Hello World. So tayari kama umesha install Python katika kompyuta yako, tumeshafahamishana katika video ambayo nimekufahamisha jinsi ya kudownload na kuinstall Python na kuisetup katika mashine yako. Kama tayari umeshaangalia, nadhani umeshafanya hivyo. Na tayari kama umesha install Visual Studio Code, basi tayari wewe kuendelea na video hii ya leo. So moja kwa moja mimi nitakuja katika CMD ili kukuonyesha kama hata mimi nipo nayo Python katika kompyuta yangu. So hapa nitaandika Python, then nitaacha space, nitaandika ---- versions, na tayari naona kuna version hii hapa ya 3.11.5 katika kompyuta yangu imekuwa installed. Kwa mimi tayari kuweza kutumia Python kutengeneza programs na vitu mbalimbali. Na Visual Studio Code tayari mimi nipo nayo katika kompyuta yangu kama unavyoona, na nimeifungua hii hapa, inaonekana hivi katika starting screen, welcome page. So hii ndio editor ambayo nitaitumia mimi katika kufahamishana na kufundishana programming language ya Python. Lakini una uwezo kutumia editor yoyote ambayo ipo friendly kwako na umeona kwako ni rahisi kuliko Visual Studio Code. Ila ningependekeza ukaweza kujifunza kwa kupitia hii Visual Studio Code ili tuweze kwenda pamoja sawa sawa. Then nitakuja huko katika File Explorer ambapo ni sehemu ya kuweza kutengeneza files. Tunafahamu wale ambao tayari wamesubscribe YouTube channel yangu na kuangalia video zangu ambazo nakuwa na upload za kuweza kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo hizi programming language mbalimbali, basi tayari wanajua jinsi ya kutumia Visual Studio Code vizuri tu. Na uwezo kuja hapa katika File Explorer ukaja ukatengeneza folder kwa kuweza kuopen folder ukapeleka katika kompyuta yako na ukaopen, ama unaweza kuja katika menu zako huku katika file uka create new file, new text file, new window, open folder. Lakini mimi ningependelea tuweze kutengeneza folder letu ambalo tutaliita Python work ama tutaliita jina lolote lile, lakini kazi zetu, faili zetu ziwe ndani ya hilo folder letu. Kwa nitafungua hapa katika open folder, nitaletwa katika kompyuta yangu, nitakwenda kulisavia folder langu katika documents na nita create new folder. Kwa vile sikuwa na folder siwezi kufungua open. Kwa nitahitajika kwanza kutengeneza new folder ili nipate hilo folder, then nili open katika Visual Studio Code. Kwa hapa mimi folder langu nitaliita Python course. Okay, nita click enter. Tayari nipo na folder langu ile hapa nimelitengeneza ambalo lipo empty kwa sasa. Nimelihifadhia katika documents folder. So nita select folder na litafunguka katika Visual Studio Code yangu kama hivi, na tayari nimo ndani ya lile folder ambalo nimelitengeneza la Python course. So hapa nitakwenda kutengeneza faili yangu ya kwanza ya kutengeneza programu yangu ya kuprint, ya kutoa output ya Hello World. So jinsi ya kutengeneza files ni kucreate hapa tu kwa kuclick katika hii icon ambayo inasomeka new file, ama una uwezo wa kuclick file ukaja katika new file. Vyovyote vile kuna njia nyingi sana ambazo unaweza kutumia, lakini hii naona ni simple kwetu. Kwa nita click hapa, nitakuja space kama hii. Kwa hapa nina uwezo wa kuweka jina la hiyo faili yangu, mimi nitaiita hello take underscore take world. So hili ndio jina la faili yangu, lakini sasa lazima tuweke extensions ya hiyo faili yetu ambayo ni programming language tunakwenda kujifunza ambayo ni Python, ina extension yake .py. Kwa utaandika .py, hii ndio extension ya Python. Kama unavyofahamu unapotumia language nyingine itakubidi uweke ile extension ya hiyo programming language ambayo unakwenda kuitumia katika hiyo faili yako ili iweze kutambulikana na kama interpreter ama compiler waweze kufahamu hizi ni kodi za language gani. So tayari hapa nita click enter. Tayari nimeweza kutengeneza hello_world.py na tayari imefunguka huku, na ukiangalia kuna icon hii ikimaanisha hii ni programming language ya Python, ndio logo ya kwake. So kuna some extension ambazo ni muhimu ningehitaji uweze kuinstall kwanza kabla ya kufanya lolote. Ni kuja katika hii sehemu unayoiona hapa inaonekana kama hivi,
utakliki hapa ambao kuna someka extensions. Moja kwa moja zitaletwa extensions zote ambazo tayari umesha install, lakini kama huja install itakubidi uweze kuwasha data katika kompyuta yako, uweze kama unatumia wifi connect, then uje hapa usearch extension ambayo inaitwa Python. Utasearch Python, hapo utaandika Python. Mimi kwa sasa sina internet hapa na ndio maana haiwezi kuja, lakini utakapokuwa na internet utasearch neno Python na utaletewa zile extensions zote ambazo zinahusiana na Python. Mimi tayari nimesha install baadhi ya extensions za Python katika kompyuta yangu. Kwa mfano kuna hii ambayo ni Python, ambayo hii ni muhimu sana, ningehitaji uweze kuinstall katika Visual Studio Code yako. Hata hizi nyingine Python environment, lakini sio sana Python extension pack, na hii Python extension pack ni muhimu sana, ningeomba uweze kuinstall. So baada ya kuweza kuinstall hizo extensions zitakusaidia wewe katika kutengeneza program mbalimbali kwa kupitia language ya Python katika VSCode, na vile vile zitakusaidia wewe katika kurun bila tatizo lolote program zako ambazo utakuwa umezitengeneza. So tayari hapa tunakwenda sasa kuprint ujumbe wa hello world. Jinsi ya kuprint katika programming language ya Python ni just kuandika tu neno print. Hii ni method, tutakuja kufahamishana ni method aina gani katika video ambayo itafuata. Just andika tu hivi ambavyo unaona hapa nimeandika, then tuweze kurun program yetu kwa mara ya kwanza. So hello Python world. Okay, andika kama hivi. So baada ya hapo tayari tumeshatengeneza statement yetu hapa ya kuprint ujumbe huu hapa hello Python world. Jinsi ya kuweza kurun hii programu yetu na kuona output ni rahisi sana ukiwa katika Visual Studio Code, na kama tayari umesha install zile extension mbili ambazo nimekuambia uziingize, basi ni kuja huku pembeni upande wa kulia utaona kuna icon hii ya kurun. Ukiweka tu kasa yako inasoma run code, ama keyboard shortcut ni Control Alt N. Ukiklik hapo unaenda kurun hiyo programu yako ambayo umeitengeneza hapa ama hiyo faili yako, na utaona output itakuja kudisplay huku chini. So mimi hapa nitairun, nitaklik hapa na moja kwa moja nimeona hapa imefunguka sehemu ya output chini huku, na ukiangalia output yangu hii hapa hello Python world. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza faili kwa mara ya kwanza ya Python katika Visual Studio Code na kuweza kuandika kodi zako na kurun katika Visual Studio Code na kuona output yako ambayo umeitengeneza katika hiyo program ambayo ulikuwa unaitarajia kuweza kuipata. Kama kuna error zozote nazo utaambiwa huku katika sehemu ya output. So nadhani umeweza kupata some idea namna gani ya kuanza kutengeneza hizi files na kuanza kujifunza hii programming language ya Python pamoja na mimi. So kuna kitu ambacho unahitajika pia uweze kufahamu namna gani ambavyo hii print hello Python world hadi kuweza kutoa ujumbe huku, kuweza kurun hadi kutoa ile output ambayo tumeitarajia baada ya kutengeneza hii simple program yetu ya kutoa output tu ya ujumbe huu. Ni rahisi sana, ni just ukisha run tu hapa baada ya kuandika kodi zako, basi moja kwa moja interpreter anazitambua hizi kodi zako kuandika Python, na kwa vile umeandika extension.py moja kwa moja zinatambulikana kwa hizi ni kodi za Python, na tayari interpreter atapitia programu yako yote kuanzia mwanzo hadi mwisho na kuangalia kila neno lina maana gani katika hiyo program. Kwa mfano, wakati interpreter anaona neno hili print, basi anajua kama kinachofuata hapo ni parenthesis, maana yake hii print ni method. Kwa kinachofuata hapo ni mabano haya rounded bracket, then ujumbe utakao kuwemo ndani. Sasa ukikosea hujaandika mabano, basi moja kwa moja interpreter atajua hapa kuna makosa na atakutolea kuwa kuna sehemu umefanya makosa na unahitajika kurekebisha, hujaweka pengine haya mabano, hizi parenthesis. So vile vile unapomaliza tu kuandika program yako, unapo run hiyo programu yako baada ya kupitia na kujiridhisha hamna kosa lolote, basi utaweza kuona ile output yako. So nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo. Umeweza kufungua editor yako na kuandika faili yako ya Python kwa mara ya kwanza na kuandika programu yako ambayo imeprint tu ujumbe na kuweza kuirun na kuona output. Tutakuja kuendelea katika video ambayo itafuata, tutakuja kuzungumzia kitu kingine. Ndio tumeanza hivi kidogo kidogo. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe my channel, na like video hii. Kama una comment, una maoni, una swali lolote, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment na mimi nitaweza kukujibu muda sio mrefu pale ambapo tu umeniuliza.
So tukutane katika video ambayo itafuata.